Nani? Haya, dakika moja, Babu Owino, Maina Kamanda. 1 minute, 1 minute. Anapatia mbukua, anapatia mbukua, mbukua na mpira. Vijana ria, vijana ra, vijana dibim. Warembo ha, wamama mwe, waze tialala. Takbir, asalamu alaikum. Asanteni, asanteni jamii ya Wajir. Kitu ya kwanza, hapa nchini Kenya. Hapa nchini Kenya vijana wana shida sana. Vijana wana pesa. Vijana wana kazi. Kijana anaweza tamani kufa lakini ana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana wa Wajir, nawaambia suluhisho itakuwa ni Baba Raila Molo Odinga. Raila ataleta revolution kwa mavijana. Ataleta economic revolution, revolution of the stomach. Pesa mfukoni, hiyo ni sawa. Ruto ataanguka kama kampuni. Hii mambo inaumiza mkono sana. Ukiendesha wilbaro kwa siku mitatu, mikono zako zinakuwa ngumu zaidi. Ukienda nyumbani, ukimpapasha bibi, atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Asanteni sana. Mheshimiwa Kamanda. Wajir, Wajir, majina yangu mumesikia, naitwa Maina Kamanda, kutoka Nairobi, na kutoka